Karibu tena mtazamaji wa The World News. Katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bado uko nami Adam Hussein na bado tunakujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu, na wakati huu ni huko barani Ulaya ambapo viongozi wa Ulaya wanaangalia uwezekano wa kununua silaha za Marekani na kuipa Ukraine mara baada ya uhamisho wa silaha ulioidhinishwa na utawala uliopita wa Rais wa Marekani Joe Biden kukamilika. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Bloomberg ambalo limeripoti. Rais wa Marekani Donald Trump alikariri mapema wiki hii kwamba Washington inaweza kujiondoa katika mzozo wa Ukraine ikiwa mazungumzo ya Marekani kati ya Moscow na Kiev hayatatoa matokeo yoyote ya maana. Hii ni hali ya Ulaya, ilipaswa kubaki kuwa hali ya Ulaya, alisema. Pendekezo la kununua silaha kutoka Marekani kwa ajili ya Ukraine ili iweze kuendelea kupigana na Urusi kwa sasa linapata sifa zaidi katika Umoja wa Ulaya na Uingereza, huku kukiwa na wasiwasi kwamba uwasilishaji wa Marekani ungekoma katika majira ya joto. Wazo ni kwamba ikiwa Trump atakataa kupeleka silaha za Marekani kwa Ukraine, Ulaya itafanya. Watu wanaofahamu suala hilo walieleza shirika hilo. Wafuasi wa magharibi wa Kiev wanalaumiwa kwa mashambulizi makubwa ambayo ni ya ndege yanayofanywa na Ukraine katika taifa la Urusi. Hii ni kwa mujibu wa Sergei Lavrov, ambapo anasema kwamba nchi za magharibi zikishirikiana kwa pamoja na NATO wanaamini kwamba ikiwa wataweza kumshawishi Trump kuendelea kutoa ujasusi kwa Kiev, basi Volodymyr Zelensky anaweza kushikilia mamlaka, anasema Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi. Hata hivyo, bwana Lavrov amesema kwamba licha ya mataifa ya magharibi kutaka kuendelea kupeleka silaha huko nchini Ukraine, lakini watambue wakati huu ni Urusi ambayo bado haijaamua kutumia silaha nzito, lakini itafikia wakati itatumia silaha za hali ya juu ambazo zitaweza kuikata vipande vipande Ukraine ikiwa nchi hizo za magharibi zitaamua kuendelea na upelekaji wa silaha huko nchini Ukraine. Mapema mwezi huu, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikiri kwamba Ufaransa imefikia kikomo cha uwezo wake wa kusambaza silaha zinazozalishwa kwa ajili ya Ukraine. Hatuwezi kutoa kile ambacho hatuna na hatuwezi kunyanyua jeshi letu wenyewe. Tulitoa kila tulichoweza. Uzalishaji mara 3 zaidi tulifanya, alisema Macron. Mnamo Machi mwaka 2024, makamu wa rais wa Tume ya Ulaya Joseph Borrell alielezea shida kwenye hifadhi ya silaha za Umoja wa Ulaya, akibainisha kwamba baada ya miaka miwili ya msaada wa kijeshi kwa Kiev, hisa zilizopo zimepungua na mzozo umeibuka kutoka kwa vita vya hifadhi hadi vita vya uzalishaji. Pia alisema kuwa sekta ya ulinzi ya Ulaya inakidhi karibu 40% tu ya mahitaji yake, akimaanisha kuwa nchi wanachama huagiza vifaa vingi vya kijeshi. Tangu arejee madarakani Januari mwaka 2025, rais wa Marekani Donald Trump hajatangaza msaada wowote wa kijeshi unaofadhiliwa na Marekani kwa ajili ya Ukraine. Moscow hata hivyo imeonya mara kwa mara kwamba uwasilishaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine hautasimamisha malengo yake ya kijeshi, lakini utarefusha tu mzozo huo na kuongeza hatari ya makabiliano ya NATO. Waziri wake wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov mapema alisema utawala wa Trump unataka amani, tofauti na Ulaya Magharibi ambayo inataka kurefusha mapigano. Siku ya Jumamosi, wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilithibitisha dhamira ya Moscow ya azimio la amani licha ya kuongezeka kwa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za nchini Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua ya ulimwengu.